Oh, sungura. Vipi babu? Fresh vipi? Fresh. Boa pita. Ah, boa. Oh, vipi babu? Fresh. Kama ka. Da, fresh na ngwali. Poa, karibu hapo. Ah, asante, hamna shida. Poa, poa. Oh, bwana sungura. Oya. Nilisikia mulienda kwa bwana Kizunga kuulizia issue ya mashamba. Vipi? Mulifika mwafaka au ilikwaje? Da. Kikweli imekuwa changamoto rafiki yangu. Kwa sababu tumeenda tumeongea nao lakini taarifa ambayo imetoka hapo Kizunga amepanic sana kuhusu mazingira ya ile shamba, umeelewa? Na bwana Kizunga vipi? Mbona ipo hivyo sasa? Yule yuko sahihi. Kwa sababu kipindi baba yake ameliuza lile shamba hakumshirikisha. Umeelewa? Kwa hiyo tulipoenda na mjomba wake kulizungumzia hili. Yaani pametoka malumbano na maneno makali ambayo yananitia wasiwasi ya kuonekana lile shamba kwamba nitakuwa nalo ama sitakuwa nalo. Umeelewa? Ndio. Kwa hiyo yuko sahihi kutokana na anachokifanya. Ila kwa upande wangu inanipa shida na sijui nifanyaje kwa kupitia hili. Basi sawa, hilo halina shida. Kwa vile umesema kwamba unamsubiria matamba. Basi msubiri matamba mkamalize. Ndio. Basi hamna shida kabisa. Basi. Hilo limeshakwisha. Ndio hivyo hivyo. Au si? Baadaye mimi ngoja nikuache. Basi fresh bwana. Au si? Poa poa. Basi mimi naenda. Poa fresh bwana. Oya. Kesho. Poa mama.